Nipo hapa tena kwa ajili ya kuhojiana na mfanyabiashara mwingine, anaweza kutupa mawili matatu, ni changamoto gani ambazo anaweza kuziepuka au kukabiliana nazo kutokana na ugonjwa huu wa corona. Wapo ambao wamefaidika kutokana na ugonjwa huu wa corona, mfano mafundi cherehani wanatuzia barakoa, wanapata shilingi 3, maisha yanaweza kwenda. Je, yeye anafaidika na ugonjwa huu wa corona au ni kitu gani ambacho kimemkuta yeye mpaka anashindwa kufanya mambo yake au anafaidika na biashara ambayo anaweza kufanya? Kwa jina anaitwa nani? Naitwa Hamida Ahmad. Hamida Ahmad, una miaka mingapi au una uzoefu gani kutokana na biashara yako ambayo unaoifanya? Uzoefu ninao, sio mkubwa sana, kidogo. Kama muda wa mwaka mmoja kwenye biashara zangu. Una muda kama mwaka mmoja. Mwaka mmoja uliofanya na sasa hivi, kabla ya ugonjwa wa corona au baada ya ugonjwa wa corona, ni tofauti gani unaiona baada ya ugonjwa kuingia na kabla ya ugonjwa huu wa corona kuingia? Ni tofauti gani unaiona katika biashara yako? Tofauti ipo kubwa sana tena, kwa sababu kabla ya corona biashara zilikuwa nzuri, unafanya biashara unaiona, lakini miezi mitatu hii minne ya corona biashara zimekuwa ngumu sana. Changamoto nyingi kwenye biashara kwa kweli. Ni changamoto gani ambayo unaweza kuniambia unakutana nayo wewe? Changamoto zipo kama vile kukosa wateja, kukosa uhuru wa kufanya biashara zako kama zamani. Hizo ndio changamoto ambazo mimi zinaziona zinanikosesha amani. Ni changamoto moja unasema kwamba kukosa wateja. Wanasema kanuni moja ya biashara kwamba unapokosa wateja basi inabidi ufikirie au ulete ubunifu katika biashara yako ili wateja wale wako wa zamani au wale kukimbia waweze kurudi tena kama zamani. Umejipanga hilo kuboresha ili wateja wako wa zamani au unahisi wateja wamekukimbia? Umejipanga vipi yani kuhusu hilo, wateja waweze kurudi tena kwako? Kujipanga tulikojipanga ni kusikiliza watu wa afya wanavyosema, wanavyotoa maono kwenye magazeti na kusikia kwa watu. Kwa wateja hawakatazi kuja kuwahudumia, lakini mfate masharti yaliyokuwa yamepangwa na watu wa afya. Masharti yaliyopangwa na watu wa afya. Ni changamoto gani tena nyingine ambayo unaikutana kama mtu anakuja hapa, hataki kunawa mikono, hataki kuvaa barakoa? Huyo mtu unamchukulia vipi? Na je, kama unakuwa unamwambia hataki kuchukua hatua hiyo, hataki kunawa mikono, hataki kuvaa barakoa, kutokana na yeye mteja anaamini hela ndo kila kitu, mimi nakuja hapa nanunua, siwezi kuvaa barakoa na vitu kama hivyo, unaweza kumwelimisha vipi mtu huyo au unamchukuliaje wewe kama wewe mfanya biashara? Kama mimi kwa kweli siwezi kufanya kitu chochote, sababu mtu ni maamuzi yake na afya ni ya kwake. Hataki kunawa mikono, hataki kuvaa barakoa, huwezi kumlazimisha, sababu binadamu, kila mtu na akili zake, afu ni mtu mzima, huwezi kumwambia fanya kitu fulani. Uhisi kama unampoteza mteja kaja kwako anataka bidhaa fulani hajavaa. Kama mimi mfano, anaweza kaja hapa mteja, si ndio, hajavaa barakoa, haja chochote, yani kujikinga kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, anataka maji. Unamwambia bwana, wewe hujavaa labda barakoa, kuna ndoo ya maji hapo, hujanawa, unaona, utaweza kumpatia au utamwacha aende? Hapana. Sasa mimi pia nataka hela na alingumuia, nitamuuzia, lakini uone kama umehatarisha maisha yake, umempa kitu ambacho yeye mwenyewe hajaweza kujikinga, uone kama umehatarisha maisha yake na umeweka pesa mbele. Na yeye mwenyewe inabidi ajitambue, kwa lazima ufanye vitu ambavyo vinafanywa na wenzako. Asante sana, nimefurahi kuongea na wewe. Ni mimi Juma kutoka NIS TV, niko hapa maeneo ya Take Away Encontro. Asanteni sana.